Mimi ni mkulima na Komaza. Na majina yangu ninaitwa Erastus Jeffa Lazaro. Pia ni mwenye jamii, ikiwa nimeoa na watoto wanane. Na hiyo ni kitu ambayo pia nasikia kuifurahia. Kwa hivyo kufikia mwaka wa tatu ulipoisha, na hivyo tukavuna sehemu moja ya tatu ambayo ndiyo tuliweza kuivuna kwa kila mkulima. Lakini kufikia wakati ulipouza na kupokea hiyo fedha, imeniwezesha. Imefanya mabadiliko machache, hata kama si makubwa vile, nipate umeme nyumbani mwangu. Angalau ninaweza nikapumzika shida ya kununua mafuta taa kila wakati. Baada ya kuikata hiyo miti, ambapo sasa ni mwezi mmoja kama umeisha hivi, vilivyokatwa ile miti sahihi vimeweza kujitokeza tena miche mingine. Kwa hivyo hiyo ni dalili kwamba bado msitu utaendelea kuhifadhika. Hii miti kwa labda vuno la pili, hata la tatu, kufikia wakati unajua takuwa na watoto wako secondary ambao ni kidato, labda takuwa niko na mtoto kwa kidato cha kwanza, cha pili, na wengine takuwa wanafatiliza. Kwa hivyo itakuwa inanisaidia kwamba watoto wangu waendelee na masomo pasipo shida. Nilipokuwa nikiwa mkulima mmoja kati ya wale wako kwa Komaza, wakanipatia nafasi hiyo kama facilitator. Hivyo mimi nimekuwa nikiwa kati yao na shirika Komaza. Kwa hivyo nikipata kule ninawaletea. Hiyo ndio hali nilikuwa nikitekeleza kwa muda huo. Huu mradi wa kupanda miti na Komaza umekuwa ni wa muhimu na wa maana kabisa. Utatuinua mahali tulipokuwa na kutuweka mahali palipo juu. Hiyo ni jambo naweza nikajivunia kupitia mradi huu na Komaza.